Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine, tunamshukuru Mungu kwa neema hii. Tunaendelea na somo letu, sehemu ya 13. Tulikuwa tunajifunza somo letu, kichwa kilikuwa kinasema ni wapi Wakristo wanakwama. Leo tunaendelea na somo letu, ni wapi Wakristo wanakwama. Kichwa kidogo kinasema nguvu ya uthabiti. Wapendwa, watu wengi wanaanza safari ya wokovu kwa moto mkubwa, kwa namna ya uamsho mkubwa. Wanakuwa na shauku, wanakuwa na bidii, lakini wachache sana wanadumu mpaka mwisho. Neno la Mungu linasema katika Waebrania 10 mstari ule wa 36, maana mnahitaji saburi. Hii ina maana gani? Sio kuanza kwa nguvu, wala sio kuanza kwa mihemuko, wala sio kuanza kwa namna ya labda nilizungumzia kwa namna hii, wala sio kuanza kwa namna ya kumtazama mtu. Ila issue iko hapa. Je, tunadumu kwa uaminifu? Wakristo wengi wanakwama hapa. Tunaanza kwa maombi, tunakuwa na bidii, lakini mwisho wa siku tunakuja kuacha. Tunaanza vizuri kwa kusoma neno, lakini tunakata tamaa. Tunaanza vizuri, lakini hatumalizi vizuri. Lakini leo ujue jambo moja. Tatizo si uwezo. Tatizo ni uthabiti. Biblia inasema katika kile kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 9, tusiache kufanya mema. Uthabiti una maana gani? Uthabiti unamaanisha nini? Uthabiti ni namna ya kuendelea hata kama ujisikii, kusimama hata pale unapochoka, kusimama hata pale ambako kuna watu wanakuvunja moyo, kuna watu wanakurudisha nyuma. Usirudi tena, wala usikubali kuanguka. Wapendwa, watu wengi hawashindwi kwa sababu hawakuanza. Wanashindwa kwa sababu walikata tamaa. Wanashindwa kwa sababu walikata tamaa njiani. Labda tupate andiko kidogo. Kumbukumbu la Torati na ile Kumbukumbu la Torati sura ile ya 2 na Timotheo 4:7. Inasema nimeumaliza mwendo wangu, nimelinda imani. Hiyo ndio lengo letu. Ndio lengo analotamani Mungu tuliishi. Sio kuanza tu, bali ni namna ambavyo tunamaliza. Mungu anafurahishwa na umalizaji wetu. Tumalize mwendo salama, tuvipige vita vya imani vizuri. Hata kama ni kidogo, dakika 5 za maombi. Hata kama unaanza kidogo, dakika 5 za maombi ni nyingi. Aya moja ya Biblia, wimbo mmoja wa ibada
unafanya kila siku, hakika unajenga safari yako ya kumaliza salama. Unajenga ushindi wako wa kumaliza salama. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Luka, aliye mwaminifu katika lilo dogo, hata kwa kikubwa ni mwaminifu. Wapendwa, Ukristo ni safari ya kila siku. Uthabiti wako wa leo ni ushindi wako wa kesho. Usikate tamaa mpendwa. Endelea. Simama tena. Dumu katika imani. Mungu haangalii kasi yako na mwamko wako wa leo. Umeanguka, leo umefanya hivi. Anaangalia uaminifu wako. Mungu awabariki sana wapendwa. Tunaendelea na somo letu. Mungu atupe kibali. Hakika tunafikiri Mungu anatutoa mahali na tunazidi kujifunza. Barikiwe sana. Usisite kuwakaribisha watu kwenye channel na kwenye group, tujifunze pamoja. Sitamani tuendelee kucheza na hii neema. Natamani Mungu atutoe mahali moja kwenda nyingine. Hata kama ni taratibu, lakini kuna mahali tunatoka. Barikiwe sana.